Mtazamaji, habari za hivi punde ni kwamba utawala wake Rais William Samoei Ruto upo mbioni kuweza kumtafuta mbunge wa Embakasi Mashariki bwana Babu Owino pamoja na seneta wa Narok Lemanyata Likina ili kuweza kuwatia mbaroni na kuweza kuwafungia korokoroni. Tukiwa tumesalia tena masaa machache kuelekea kwa maandamano makubwa ambayo yatafanyika jijini Nairobi mnamo tarehe 20 Machi mwaka 2023 siku ya Jumatatu, maandamano ambayo yaliweza kutangazwa naye kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya. Sote tuelewa mpenzi mtazamaji, bwana Lemanyata Likina pamoja naye bwana Babu Owino ni viongozi wa kuu ndani ya muungano wa Azimio moja wa Kenya ambao umekuwa kidedea kuweza kukosoa utawala wa Rais William Samoei Ruto kwa kile ambacho wanadai kwamba Rais William Samoei Ruto na wandani wake waliweza kumuibia Raila Odinga uchaguzi wake ambao uliweza kufanyika mwaka uliopita, na wamekuwa wakishikilia kwamba waliweza kumcheza kinara wa Azimio moja wa Kenya wakiwa wanashirikiana naye Uhuru Kenyatta. Bwana Babu ameweza kuchapisha ujumbe kwenye mtandao wake wa Twitter, ujumbe ambao umeweza kuleta kiwewe hapa nchini, akiwa anasema kwamba ameweza kugundua kwamba kunayo mipango ya kuweza kuwatia mbaroni. Ndikiweza kumnukuu bwana Babu Owino aliweza kuandika hivi: plans are underway to arrest Lemanyata Likina, myself and other MPs to divert our attention. What we lost in the fire we shall get in the ashes. We are ready and you are ready too. Hizo ndio habari zake Babu Owino kwamba kunayo mipango ya kuweza kuwatia mbaroni sasa hivi. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription.